Oyuka beiro mo wa zero defense boigo moraiwe kia ma kia dab Kenya boigo ore asoma boliwa simiro moja yujini wa marwa nigobona nyariga kwerera na gatyabuna nigobara chikumubwate sia rigatika shago yoro mukonjibo moraiwe nse una engana erengete kumwaka isiku yego chigo ikiwa ase ebunge ya kuyakwana asitukulero asense meria mwiga stadium ase county ya Nyeri karanyara kawikana ase misa yuko banyura abana bari basitu mu bwabo kugwatikana no murero nyarite kugwatika ase skuru ya Irside and Russia niko yuchinya terebuna no nyege tunu kiwo chikonyagaliwa niko barabe amo na ligatika shagwa ekarobona mo chiri bari babwatengane iyo yugotaka kumwaka isiko mokonyi bumurai bwensi. Wanasema lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja. Nikieleza mheshimiwa kwamba alikuwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tie nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Indarasha. Na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki. Na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mujue ya kwamba muna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone.